na mauzo. I'm a rude boy, and everywhere I go, it's a good boy. Hot boy, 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 cool boy. Been doing this, I know you like my hook boy. Good boy, I'm a rude boy, and everywhere I go, it's a good boy. Hot boy, boy, town, I ain't cool boy. Been doing this, I know you like my hook boy. Good boy, I'm a rude boy, and everywhere I go, it's a good boy. Ah, I'm not shida ka. Me. Why you no kaka? Lo dire lo nono la kizungu. Si la kizungu, la kiswahili. Na falo sai ni lakini maneno yale si yale neno. Hapo kaka umenipiga hata tumila. Ah, skubadi. Ketini pia. Ketini. Shika pesa. Asante. Nina swali kwako. Sawa. Swali da pechu. Na wewe sasa. Pedi wa. Ta. Nimepiga chenga. Ujui? Asante, twende na siku njema. Nimekwambia kaka, ili siji kubajinga unisikie. Ni sawa. Kubajinga hii. Baki peke yake. Ngalande mjama kwa visa za nambia ni kubajinga.